Fanya kazi wa mtaani. Mimi nimekuja kulalamika kwa sababu serikali inaona ijipeleki mzuri kabisa, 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 kabisa. Kwa sababu sisi tunaumia, tunaumia vijana tunaumia sana. Na tunataka kuuliza president. Mbona alilaunch hii kazi ya mtaani akiwa najua itakuja kuleta tawashishi baadaye? Ukikuja hiyo area yote tumeingarisha, tumechoma mapampas, tumechoma mapad, utafi yote, takataka yote tumeichoma. Tuliambiwa tutafanya 11 days, baada ya 11 days tupumzike wengine waingie. Na kwa hiyo 11 days ile pesa ambayo tulikuwa tumewekewa kivyangu nilikuwa nimehesabu nikaona ni 5000 na shilingi 5 tu. Hiyo pesa mpaka wasai sijapata hata shilingi. Na kazi nimefanya nimeingarisha asubuhi saa 2 nilikuwa kwa kazi na clockiwa in na jina yangu inaridi jinatoa jina yote ninaonesha iko kwa system. Lakini nikikuja hapa asubuhi kwa ofisi niliambiwa Simon hayuko eti ameenda ushago. Nauliza Simon aliandikiwa ushago ama aliandikiwa kukaa kwa ofisi? Kitu ya kwanza hii pesa ilikuwa ikuje tusaidie sisi kama wana youth. Hii pesa haijatusaidia hata kidogo kwa sababu kitu ya kwanza tuliachana na bangi, tumeachana na kete, tumeachana na kuber, tumeachana na tumbako. Mogoka yenyewe tumeiweka chini. Tukuje tupafanye kazi kwa bidii ndio tupate mshahara tuende tulipe rent, tulinunue chakula watoto wetu wakule. Sasa hii hakuna chakula yenye tumewekea watoto kwa nyumba, tumefanya kazi na tupati chakula.